Ya, jina la Yesu ni jina jema sana. Nakumbuka siku moja tukua tunaombea mtu moja aliyekuwa amepagawa na mapepo sana. Na hata alikuwa anamgeuza halafu na muendesha kama pikipiki. Na alikuwa ameteseka miaka mingi sana yule kijana. Alishindwa hata kuanza shule, alishindwa kuendelea na shule. Na alikuwa katika hali ya udhaifu kupita kawaida na tamani kujinyonga. Lakini alipofika mahali ambapo analiamini jina la Yesu, tuliomba katika jina la Yesu. Na hilo jina la Yesu likamfungua kwa mzima kabisa. Sasa hivi alienda kaendelea na masomo, baadaye kaendelea na chuo. Sasa hivi ni afisa mkubwa katika polisi. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina ambalo lina nguvu sana. Ukiliamini linakupa raha, linakupa furaha, linakufungua kutoka katika vifungo vyote vya adui. Amen. Amen. Jema sana.